County, and this is after they were issued the title deeds after a long wait. They said that they had lived in fear of being chased away from the land since they had no papers. They took this opportunity to thank President Uhuru Kenyatta in line with Kajiado Governor Joseph Olelenku, who issued the title deeds, saying that for the past 5 years he had issued over 30,000 title deeds. Ipatikane uhuru katika nchi ya Kenya. Hatujawahi kuona title kwa macho yetu. Leo ndio siku ya kwanza sisi wakazi wa Amerikani kupokea cheti miliki za shamba zetu. Tunafurahi sana kama wakazi wa Amerikani tumepata hati miliki yetu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tumeongoja hizi hati miliki kwa muda. Japokuwa imechukua process siku nyingi, lakini siku ya leo tunafurahi kwa sababu ukiwa na cheti kama hii unaweza kujisaidia kimaisha, kiuchumi, unaweza kachukua loan kujenga nyumba, ukafanya biashara, na ile sehemu unaishi una haki ya kusema ni haki kwa sababu una hati miliki. Ninafurahi na nabadia hii wase hii committee asante na gavana, namwambia asante sana. Bali mimi nimetoka, Mungu tu anajua. Tumeongoja kwa miaka karibu 30 na kitu. Na tunamwambia chairman sasa hii imetoi Daniel Metui, tunashukuru sana kwa sababu amekuwa msaada sana kwa members wa Amerikani. Kwa hivyo sasa tunaenda kumaliza, na maliza hatima yangu kama governor wakati hii nikirudi kwa wananchi. Kama saidi ya familia 36,000 Kajiado South watakuwa wamepata mashamba yao. Mimi ninajua italete baraka kubwa siku za usoni. And that's what's trending at this off.